Na kwa kwe akaunti ya masaku mwanigitua mwavuo Kennedy wa mwavuka Nutambu kia isio siya kibadhuka nyo Musini wa masaku na tumbanisia mwavuo Sini wa masaku na vaye china wakwa o mita nini kumavaa nginyete Nikanani vwe ronda bochi ya kulika musini wa masaku Na kiva no wane nesa kiva mkumi wakwa visa nukubo imuonye Nikana ngali siende ya kulika musini wa masaku Mota baika na tuima mota maende ya kubo Kila vandu na ene ndio oangi memondo ni mwono Maende ya kwenye kako maitembea matenondo Mateko kia kinu Nikidhu wa mithena ya kawaita wethi ya musuwa masaku masataya Askali kana mwagu sema polisi mekila vandu maende ya kuikithi Kana ene ndini mwuma kui lavu ene ndini mwuma kutaoni Nikule masama kafyu mavika mwendo wa saina Kwa uyu simoni ya kwali mwenye kana tesa Tuisa ina iti natika miongweli kana saa itatu na natika miongwe na nanuko na ona mahoteli ya ingi natu ma boda boda kona ene ndela matembele na mau maikone ka mena reka ona imwe nukue umu iti mudena wa siku kwe mashujadi na ingi president uke nyata nuone ka umu nukue changa kathi ila yu tupuka yivinda yasa kuma uwa corona uoka vandu ya Kenya eche mana asio ndia ambese ni kana Musuwa masaku uweneka uwina dhayo Nukithwa nuwa iti dhayo uwe kwa matuku maingi mono kuma kathiyo I ya saina mbaka kiokone saku mikuwe kwa ni president uke nyata Indi nundu wa kathiyo kupetangwa ino kuna ona biashara mingi Ba musuwa masaku ile vinga wa saku mina ile ile vinga wa mwendoa saku mwe Na kawida hivi ya onangali mwembo wa tuk-tuk Ona nduwezo kwa na tuk-tuk wa musuwa wa masaku saita tusa mino vika Kana saa ili nanusi ambisi wa vika uthi ya no moto otaili kana moto otemwe ila hitha wetu na kukua mwene ndi ndi kwa oyu musuwa masaku uili nesa musuwa masaku uili ndi watu wena vita ne onakumwe ndo wa saumwe muvea wa volis wa Kenya otongue ni inspector ila limutia mbai uinu nyo kulio kana onakethiwa kafi unia minobetangwa Siumba siele kubingwa mwendo wa saumu ondo muviono wa itabumbeni Mbambinyo musuna masaku hukune kila tuone sili hata lakini maotelu kwa uya mamono na matema vinge Na nduka mbingino na ite mbinge na ona ene mbia mamato ya asi nduku utewa lewe kana kuutewa masoko Kana kuutewa matuka niona bado mewo ni ukithi wa neme sinesa Faimu ofisi wa polisi kukuma vingisa kana kumasumbwa Ainoni ni matulite masama kafyu alame kuthia wa saina siya wiyo Uyuno mwa mwene ndi ula ukuna uyuno akuta lewe masani Asumo tu kutoya mateleva kutoya kui mamota kana ndoleme dha masirino ya ni mo Lakini kwa hivinde ya sayo vila ato kukuna uyuno kuthia kuthia na kafyu Kuma saina ndi mundi na viko vika laki waza ni kiicha kana vamo sinu wa masaku Na niona wanapenda makasto mwana kuwa lewe wake Eka tuwelese utani lewe na uyuno kuthia kafyu ni ya mina kubetangwa Kwa mshizu utawata ndi wache Kwa masitwa ni utawa Josephine kana mama wa soko. Kuma umu ndini na tuungia president mwepea nundu wako tupe tangia kafyo. Ekonomi ye na thoka ukethi wana lewito tuetea andwa nini na ulonge uthi kwa anda. Wethi wana tuwe kwa atiasiana fisi. Wethi ya vya na dhena mwenene. Nga ina mutethi ya nundu wako tuweka nesa. Eka nga ya mweke nesa na kututilisi ekonomi ya Kenya. Nundu mahuta ana sindu mbingi ibande itemuno. Ukethi wana ibi ya shara ni tuwe kwa atakendo. So kwa mfano uluko maweno uvinga asasi hata medenina kuhina kafyu na yu kutee kafyu kabinga asasi hana hata u kwa mfano ila kuhi kafyu nilikaa saa umwe na ndivinga saa itatu na 50 lakini kuma umonde nga likaa saa umwe na ndivinga kwacha masani maa kwacha masani maa kwacha uwe kwa atu wako nika na masano mongelanga ni ukeza meku ongelangia kwa atu ula waku uwe tu kwa atu wina vipi kafyu Kwa masasu nongelwa ni nguweza ndi kuata okendo Uweza kuwea siyana isi ya kuata fisi Na maundumaa kwa ni maendea Uwewa kwa nina vinga za kumine ile Nundu wa kafyo Lakini hiyo ndu kafyo ni vingo uwe Vinga uwe wako mbaka saa itano Nundu wako ni wakasi Oyu kumeza isi ya kazi na adho mazilingi maanele Na ina madho matene Nundu wa nalame ya kume na shunguli ziki kato kani Tende na kuata mbesa Ume sumine wakaneza kubi ngu ya Mungu kwa atuwa kwa nama ndo ima usawa Ndo mwende teoto mkianga imo vya nundu wa president wito Uhuru Kenyatta Nundu wa kupetanga kafyo Nundu nituwe kwa na ando maithe na mono Na mono ando ma mbonda mbonda Alangi matuwa maruti nimeothe na mono nundu Kafyo yeki ito masama nini No yethe ya maina ini kamua Na lama osote mota na maruti siya loni Yethe ya maina mbeza matuwa na kuiva Lakini yube na time siya kukwata mbesa, kukwati musio wa matuwa nakuwa mbesa, isusia mota,
na kuziwa kakuweba maruti kwa huu tuenda kwa siangaiya alime president wito wa Kenya na tuendea na opoya o ingio na mauta mavikio na kuthegwa ni asesu ni wamo maenende ya tui ma moto wamo sinu wa masaa kuna tui maangalesia maruti ala maende ya kuelesia utanuwe nukivwa yuko ya namo yini mekuweba mekuata mbesa ila mateko kuata nukivwa kuyeva nukua na saingu vya maovisa mavolisi meki lavando mailu njando la meva amatile musinu wa masaa kuna mimi saizi niko na fraa migi sana juu kafi imetolewa zamani ungepata watu wakipiga biashara huku masaa kai lakini saa juu kafi ishatolewa ndio maana inaona kukiwa na watu wengi na watu wako na furaha. Kitu ya pili ni leo ni mashujaa, simeona so watu wanafurahia juu leo ni mashujaa na kumetolewa kafi. Ndio maana watu wako na furaha hivi na ndio maana watu wako kwa wingi hivi leo. Sala la kafi nimechukulia vizuri sana ndio kama sisi kama mimi student na niko na biashara kadhaa hapa nje, so like nimefurahia. Unajua saa tuko natoa biashara after kitu saa 4. Sasa nimefurahia sana at least uhuru ametupa uhuru atakaa leo ni mashujaa. Tunabambika tu. Shada kwa nene hata na biashara yetu mausiku. Sirela. Kuma wavyone wa vela ya mechoki ya yuka waita. Tuende ya mefeki ya yu. Kwa yu saina ni siya vikio vika masala. Mekwe vya wame masala makavyo Kenya onde na wamo sinu wa masako. Ilo kwe vya tayu vayu mungu umo na wamo sinu wa masako. Edo ye mutu wa angali. Edo ye mutu wa mota. Na maulisa mavolisi maisi ya maandwala mekwe vya wame kule miao ya masala makavyo. Hindi. Nungu kafyo ya saina ni amino vetango. Ino kona unakila vando. Unaituna kwa nuwando mende ya kuita ngene kidomo ndo temo na kwa siku kwa mashujaa day na engi mena siku kwa ngema ametaka na ni siku kwa kwa tangu wa kafu ni ni president Uhuru Kenyatta na mena tano yeye kwa teka na na yeye kwa tuwa kila mmoja ni kana kupeta kwa kafu hii ni kuda kuitungo kwa tuwa wa NND ma Kenya na ni kalima vamo sina masako utavalo watu wate ni kuda Kevin Mundu wa mota yu ewe na manya wako kwa na mbaka masala na customer mo vike na kodala na Kevin Mundu hoteli ni ewe atuena kotele uwake mbaka masala ma customer no vikiwa na kodela nili voti ya mauvo ma Mumo TV kumavaste jini ya kadentro musinu wa masako neta wa Kennedy wa Mubuka.